Baada ya michezo kadhaa ya ligi kuu ya bara kwa siku ya jana, basi Chal TV tumekusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Mpaka sasa nafasi ya 18 inashikiwa na Mwadui ambao mpaka sasa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitatu, wamedoa michezo mitatu, wamefunga michezo 11, upande magoli 12 ya kufunga, magoli 64 ya kufungwa, na mpaka sasa na pointi 12. Nafasi ya 17 inashikiwa na Hefu, wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitatu, wamedua michezo 4, wamefunga michezo 10, upande wa magoli 7 ya kufunga, magoli 21 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 13. Nafasi ya 16 inashikiwa na Mbeya City, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 2, wamefungwa michezo 8, upande wa magoli 7 ya kufunga, magoli 20 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 13. JKT Tanzania wanashika nafasi ya 15. Wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 4, wamedua michezo 5, wamefungwa michezo 8, na mpaka sasa upande wa magoli, magoli 17 ya kufunga, magoli 20 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 17. Namungo wanashika nafasi ya 14, wamecheza michezo 13, wameshinda michezo 4, wamedua michezo 5, wamefungwa michezo 4, upande wa magoli, magoli 10 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 17. Nafasi ya 13 inashikwa na Coastal Union, ni wagosi wa Kaya, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 4, wamedua michezo 7, wamefungwa michezo 6, upande wa magoli, magoli 10 ya kufunga, magoli 21 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 19. Nafasi ya 12 inashikiwa na Gwambina, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 4, wamedua michezo 7, wamefungwa michezo 5, upande wa magoli, magoli 14 ya kufunga, magoli 16 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 19. Tanzania Prison wanashika nafasi ya 11, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 5, wamedua michezo 6, wamefungwa michezo 6, upande wa magoli, magoli 10 ya kufunga, 11 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 21. Nafasi ya 10 inashikwa na KMC, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 6, wamedua michezo 3, wamefungwa michezo 7, upande wa magoli, magoli 16 ya kufunga, magoli 13 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 21. Wakati nafasi ya 9 inashikwa na Mtibwa Sugar, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 6, wamedua michezo 4, wamefungwa michezo 7, upande wa magoli, magoli 8 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 22. Nafasi ya 8 inashikwa na Dodoma Jiji, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 6, wamedua michezo 4, wamefungwa michezo 6, upande wa magoli, magoli 12 ya kufunga, magoli 13 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 22. Kagera Sugar wanashika nafasi ya 7, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 6, wamedua michezo 4, wamefungwa michezo 7, upande wa magoli, magoli 14 ya kufunga, magoli 14 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 22. Wakati nafasi ya 6 inashikwa na Polisi Tanzania, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 5, wamedua michezo 8, wamefungwa michezo 4, upande wa magoli, magoli 14 ya kufunga, magoli 12 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 23. Nafasi ya 5 inashikwa na Ruvu Shooting, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 6, wamedua michezo 7, wamefungwa michezo 3, upande wa magoli, magoli 15 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 25. Nafasi ya 4 inashikwa na Biashara, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 7, wamedua michezo 5, wamefungwa michezo 5, upande wa magoli, magoli 15 ya kufunga, magoli 16 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 26. Azam FC wanashika nafasi ya 3, wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 8, wamedua michezo 5, wamefungwa michezo 3, upande wa magoli, magoli 23 ya kufunga, magoli 11 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 29. Nafasi ya 2 inashikiwa na mnyama Simba Sport Club, amecheza michezo 14, ameshinda michezo 10, amedua michezo 2, amefungwa michezo 2, upande wa magoli, magoli 63 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, na mpaka sasa ndo club pekee ambayo ina magoli mengi zaidi ndani ya VPL, wakati mpaka sasa wana pointi 32. Nafasi ya kwanza inashikiwa na Wanajangwani Yanga Sport Club, ambao mpaka sasa wapo kileleni mwa msimamo wa VPL, wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 13, wamedua michezo 4, hajapoteza hata mchezo mmoja mpaka sasa, na upande wa magoli, magoli 28 ya kufunga, magoli 6 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 43. Na mpaka sasa ni kwamba klabu ya Yanga ndio klabu pekee
ambayo haijapoteza hata mchezo mmoja ndani ya VPL kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Ni mimi mtangazaji wako Mr. Sporty, nikusogezea update zote za kimichezo kutoka hapa Chat TV.